Yes, Kofiti. How are you doing? Tunashukuru kwa hapa. Najua mnanipenda sana. And mimi tunataka tujue kweli sisi wote pamoja, sio? Yes. And we believe that justice will prevail and management yangu itawapatia siku na sasa tukae tuongee at large. Si ndio? In fact, thank you. God bless. Nini imefanyika leo? Sawa. Nini imefanyika leo? Unaambia mafans aje? Nawapenda sana wazee. Hapa support zidi mazuri. Tutashinda bana. Unasemaje kwa wale wanasema mama jaka?